hapa mambo ya kaka tupo Tanzania bana mizani nakwambia wageni washafika inaitwa energy. Energy drink ya Tanzania. Ah, hiyo ni apple punch, apple punch. Hiyo ni apple punch. Apple punch. Eh. Katamu. Nita wewe mpe aonje mara moja aone. Mpe moja. Utaruhusu wewe. Wewe mpe aonje, mpe aonje. Nikuulize huko mnakwanga na maembe. Ah, maembe mengi tu mbona? Ah. Unasikiaje hiyo test hapo? Kama kweli. Unasikia? Eh, safi. Sawa. Ai. Kuna mashamba ya kutosha. Mahali pazuri bana. Alafu mchanga huku kujenga nyumba ni haraka huku. Eh? Si hapo. Unapendeza bwana. Si hapo. Hapa ndo umefikia kwa Ticha Bonge. Ticha Bonge mzito ulizi. Ticha Bonge mwenyewe alipo mzito. Eh. Hodi huku jamani. Hodi. Wageni kutoka. Wageni wameshaingia. Tuko TV. Ticha Bonge mwenyewe huyu hapa. Karibu sana bwana. Huyu ndo anaitwa Ticha Bonge. Ukiniona mimi. Eh, Ticha Bonge. Naona. Ticha Bonge. Karibuni sana. Mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio kaka yenu. Mkiniona maisha yote ni moja moja. Karibuni sana. Karibuni. Aya. Karibu.